Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa Bina TV. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hapa niko na Mama Shea. Mama Shea kapendeza mwenyewe. Mama Shea na meno tena. Asa Mama Shea hivyo hivyo umependeza bana, achana na meno. Mapengo anampendeza mtu naye Bina. Umependeza. Hapana. Ndio, lakini meno ndo kila kitu. Wewe. Tuseme hapa nikwambie nikutoe meno Bina atakubali. Lakini umependeza. Sawa, nashukuru. Ila ananiambia nani? Mimi ananiambia nani? Au mtoto yote kapendeza. Shoga yangu ataona. Ndio kapendeza. Mbona unamwambia eti zimekaa kama nini? Hamna, kapendeza. Kameka vizuri sana leo. Mashea, habari za siku kwanza. Bina nakuchukua hapo safi. Chukua watu waliokuwa hapa alafu. Wewe. Waonekane waume zao waone mtandaoni. Jamani. Kuwapenda Bina, mbona umemdondokea mwanangu? Sasa sina kaa vizuri ili mambo yaende vizuri. Kwa nataka kusemaje Mama Shea? Nitakuozesha. Mimi nishaoa. Utaoa mke mwingine. Mimi namshukuru Mungu bwana. Uko poa lakini. Uko poa, tuko lelele. Uko lelele. Unazidi kupendeza. Mafanikio makubwa Mama Shea. Namshukuru Mungu. Asubuhi hivi makeup hii. Makeup sasa unazijua za Kiswahili. Wewe hii bega. Ila kina nusu. Mama Shea. Laki na nusu hiyo. Mbona mpaka wenzako wanacheka? Si wanajua bei zetu ndio maana anacheka. Kwamba umewapiga? Wewe. Kwa hii eti unaamini kabisa hii makeup ya Mama Shea ni 1,500? Naamini, kwani siamini. Kawaida yake Mama Shea. Bagara huko. Na leo hapo kaenda makeup za Uswahilini huyo. Anaendaga 300,000, 200,000. Anapendaga Zuchu. Mama Shea. Unaendaga kufanya makeup? Makeup anapendaga Zuchu wali Diamond. Wewe. Gigimane Masha. Wewe. Inakuwa shilingi ngapi? Wao kula kupiga makeup? Inakuwa 700,000. Ni 700,000. Na mimi ndo naendaga huko. Ila leo nimelipa maregesho ndo maana. Ukaona ukafanya ya nani? Ya Mshangali malagi. Ya begani leo umefanya? 1,500,000. Wewe. Mama leo unataka nini? Kwani hujawahi yaona? Acha yaona. Sasa umependeza Mama Shea. Umerudi kuwa binti mwana. Asante, nashukuru. Kumbe pesa haidanganyi. Pesa haidanganyi. Wewe. Mama Shea sasa hivi anaye. Impendezi mtu. Zika impendezi mtu. Zika impendezi. Hongera sana rafiki yangu. Asante. Mama Shea, kitu ambacho kimefanya mimi nikutafute actually ni kinacho trend leo baada ya Wema Sepetu kuonyesha kuwa amepata mtoto pia, Mungu kamjalia ni mtoto wa kiume. Wewe baada ya kuzisikia hizo taarifa umejisikiaje kwanza? Wema kajifungua kumbe? Kajifungua. Mimi nilikuwa sijui Bina ndo kwanza. Wewe. Nimesikia kuanzia leo asubuhi leo. Mimi nimefurahi. Umefurahi. Sana sana, Mungu amkuzie mtoto wake na yeye awe na afya bora. Maana watu wameongea sana. Wameongea sana kabla mimi sijamjua ameongea. Kakata utumbo, si unajua? Akomelee mbele huko. Na asizae mpaka nakufa. Si unajua watu? Kwani hao wanamuongelea nani? Ndio hao ndugu zangu akanambia wewe wanaongelea huyu anaongelewa anaitwa nani Wema ambaye mpaka akakupa dola yule. Tulienda kwenye shughuli ya Nandi. Ulishapewa na amenipa dola, namshukuru Mungu. Ushapewaga dola kwa? Dola kanipa. Shughuli nzima amenipa dola yeye. Wewe. Sijawahi kushika dola tangu nimezaliwa, lakini ndio yeye amenifanya mimi nimejua dola kwake. Wema ndo wa kwanza kumpa Mama Shea dola. Ndio Wema alikuwa kwenye shughuli ya Nandi. Wewe. Kanita pale mimi nakuaga siwajui. Mwenye akaniuza Mama Shea mimi unijui. Nikamwambia, wewe Stula sio ngeni, akanambia mimi Wema. Sauti yake nyembamba. Akanibandika dola kwa macho yangu. Hajanipa 10,000. Nimeenda kuchange hapo, kaenda kuchange mwanangu. Wewe. Alienda kuchange sio wapi sasa KM sio wapi. Sijajua kwanza hata bei gani azonipa. Maana siwezi kuisaminisha dola. Ila mwanangu alijua, nashukuru Mungu amjalie. Na ndio maana namshukuru. Na yeye namuombea dua mtoto wake akue na yeye mwenyewe apate afya bora, mtoto wake akue, aongeze mwingine. Na wazibe vidomodomo maadui. Wale wanaongea wameongea sana watu. Wameongea mpaka amelala ameamka ameongea tena. Kuna walomuombea asizae ngo. Kaenda kukata utumbo. Alikata utumbo kwani? Mimi sijui. Ni mwembamba kawa, kama mdoli, kawa mbaya. Mtu alikuwa na afya yake, mnene. Akati hajapigia simu kama naumwa. Wanaanza kusema yeye kwamba alikuwa na afya yake, sasa naumwa yule. Wewe. Sasa Mungu alivyoajabu, baada ya kuona kampa mimba sasa, wanaanza shengesha zingine. Wewe. Mimi namuombea dua. Siwezi kumuongelea mtu kwanza mimi alafu sijui historia yake. Kuna mtu anamuongelea mtu amjui. Hata mimi niingilie niseme ndio kakata utumbo aliniaga, alikwenda kukata utumbo. Sema aliniaga mimi Wema. Wema mimi nimemjulia kwa Nandi. Haya habari zake mimi nazijua lini?
Lakini watu wakishiba anaanza kubobonya maneno. Kwa hiyo asiwasikilize watu, akuze mtoto wake azae mwingine. Yaani afanye masikio kama kaeka pamba. Ili umejisikia vizuri. Mimi nimependa. Sasa si alikuwa hana mtoto. Kwa nini binadamu wenzangu kapata mtoto mimi nao afu yeye ana yeye kapata, kwa nini nisiseme na fly? Mimi na fly. Na fly na mwenye ataona Mungu amkuzie mtoto wake. Na yeye mwenyewe ana afya, akitembea tu azae mwingine, hata kama hajatembea haya azae tu. Akitembea? Hata kama hajatembea azae mwingine. Wewe. Sasa ndio kafungulia uzazi afu Wema kama kachelewa. Wema anaonesha ibidi awe na mtoto mwali mzima. Japokuwa anaonekana mwili mdogo lakini kidogo kama muda umeenda. Sasa kwa nini nisishukuru muda umeenda akapata mtoto, kwa nini Mungu nisimshukuru? Kabisa. Na yeye mwenyewe amshukuru Mungu, amuombee dua mtoto wake na mimi namuombea dua. Maadui wapate kukaa hoi. Na wameshushuka. Wameshushuka. Bina nasu uvue mabuti hayo. Oya, wameshushuka. Wameshushuka ndio. Jamani nyinyi mnasemaje? Hebu nenda kwa madali na mchukue kwa sababu. Ameshushuka ndio. Wewe unaonaje Wema alivyozaa mtoto? Mimi naona kweli hivyo na Mungu amkuzie tu mtoto wake. Maana watu walikuwa wanaongea maneno mengi. Umeongelea sana, sana kizazi katoa. Yaani watu wanamuongelea tu vibaya, lakini kwa sasa hivi Mungu amsimamie. Na akawazima vidomodomo wake, amwaziba tu vidomodomo. Kwa Mama Shea ni kati ya watu ambao umefurahishwa sana. Namuombea. Kwanza amenitunza dola. Nimekwambia shughuli nzima ya Nandi. Kanipa dola yeye. Kwenye kibao kata cha Nandi. Yaona wengine ndio. Mimi dola sijai kuiona. Kanitoa ushamba, kanipa kwanza alinipakata. Mara mwisho kupakatwa na ndugu yangu gani, si jirani yangu gani, si nani, bibi yangu sijawahi kuona mimi. Kunipakata nitunze nzima na jukuu zake. Hivyo unajua kimpakata mtu ni upendo huo. Kwa hiyo nataka uniambie pia upendo wa Wema Sepetu ndio mimi na mimi na ameniambia. Kaniambia Mama Shea mambo poa. Mama Shea mimi unanijua? Nikamwambia si wasiongeni, ndio mtu akanitajia. Huyo Wema Mama Shea. Nikamwambia mimi Wema, akasema mimi Wema Mama Shea. Mimi nakuona mtandaoni nakupenda. Kaniambia mwenye nakupenda. Kwa kuna uwezekano ile upendo alionao kwa watu anaoonyesha kwa watu, ndio maana Mungu kaamua pia naye kumpa mtoto. Ndio maana mimi nasema hivi siku zote nasema. Upendo ni kitu kizuri. Siongeagi mimi. Kweli. Kwanza mkipendana, yani kuna vitu mnapata neema. Yoyote katika lile kundi lenu. Lakini kuishi kwa wasama sio nini? Vizuri. Wema na upendo. Ila hawezi kuchukua maiki kujitangaza. Kama mimi nawapenda watu, mimi nimemuona. Kanipakata mimi mzee mzima. Wewe mwenyewe bina ushakunipakata mimi? Sijawahi. Sasa. Yeye kanipakata kanika kwenye paja lake kama hapa. Akaniambia Mama Shea mimi nakupenda. Na akaanza kufungua pochi lake, Kafungua pochi naliona. 10,000 zipo lakini kazichomoa dola. Katika nyumba yangu nayojenga Wema katia mkono wake. Mama Shea. Sure. Na mbona mimi naongeaga mwenyewe aonaje kwani? Katia mkono wake Wema kwenye nyumba yangu. Nyumba yako unayojenga. Dola zile dola nimechangisha ndio nikaongezea ngenda kununua kiwanja. Hajanipa 10,000 hata moja, kanipa dola. Kwenye hela ambazo ulitunzwa kwenye kibao kata cha Nandi zilipelekea wewe kuongezea kununua kiwanja cha kwako. Kiwanja First One ndio nimepata kiwanja. Kwa namshukuru. Wema kashiriki kwenye maisha yako kwenye maisha yako ana mahali. Ana mahali yake naye kaika kwenye kiwanja changu. Na hapa akisikia bado nataka bati na mbao Pamoja kwamba Mungu kamjalia mtoto lakini ajue kwamba bati na nataka hela, nataka mbao na bati. Ndio zimebaki. Nyumba yako imefikia. Yes, support kiwanja. Sasa je. Huwezi jua bado support tena mbao na bati. Si atasikia huko? Sasa si atafanya shughuli ya mtoto, utaenda pale. Na kwa nini siende? Naenda kumpigia misamba mtoto. Kwa mtoto wa naenda kumpigia ajue kama kuna Mama Shea. Wewe mtoto akujua mapema. Na atanijua na atanifuata na atapiga misamba. Atanitafuta Wema mwenyewe. Hamna mtoto asopiga misamba yangu. Watu wa Diamond wote wanaambua walali bila misamba. Nilienda juzi wa bibia, nimeenda na Masha kupeka vijola. Kaniambia mama yake Diamond, Mama Shea jukuu zangu wanavunja vitanda. Hawalali. Dalvina ushoga yangu mwanawe ndio halali tu mpaka nitagemea misamba yangu. Apige kama 10. Hivyo nimepigiwa simu hapa vitanda vote vibovu duniani. Watoto wanavunja Kwa mimi naamini mtoto wa Wema atapiga misamba fresh tu. Mungu amjalie. Si wa kiume. Anapiga wa kiume. Wanapiga wa kiume hadi wa kike. Kwa nini si misamba tu? Sasa je. Hii misamba tu, mazoezi. Kwa hiyo kwenye shughuli ya mtoto jamani anitafute Wema. Nitaenda na Masha. Masha mimi lazima atamwalika, atanialika. Hapa akiona ataniita tu. Mama Shea nje mpige misamba 5. Na pia unashukuru kwa kile alichokifanya siku zile kwa Nandi. Nashukuru. Kaja kwanza kaalikwa kwa Nandi nimemkuta, kala keki, kacheza Uswahili.
Unajua kacheza? Hana mambo mengi. Kacheza vizuri tarumbeta mwanzo mwisho. Kaeka mtasha taarabu kacheza vizuri tu. Tena hapa na tumbo na hisi analo. Lakini alijituma. Kile kipindi. Itakuwa labda ilikuwa ndogo. Kwani ni mwaka tayari? Kuna kamda kama mwaka. Sasa mimba na kamda gani si mwaka nayo? Itakuwa alikuwa nayo. Mungu amjalie mtu wake akue. Aongeze mwingine hata kama hajatembea. Kwa mimi ninavyoona. Yaani awe na hasira. Unajua zile hasira. Sikachelewa kuzaa. Promotion tu. Afu wale watoto tunapa maziwa wanyonyeshi. Azae mwingine. Mapema. Afurahi sana kabisa. Kidomodomo cha watu kimezimwa. Ila watu washwagi maneno watalizua tu neno. Watakuja na lingine kila siku akilala akiamka na mapya. Mtu mishipa shingo na mtoka kakata utumbo. Ukatoa mimba, wewe ulikuwepo. Yeye mwenyewe